Mtazamaji, visa vya uvuvi haramu katika bahari ya Hindi vimepungua kwa kiasi kikubwa. Hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui amesema ipo haja ya kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Ufishaji ufuo wa mayungu iliandaliwa kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 10 tangu kufunguliwa kwa mahakama ya mazingira na ardhi huko Malindi. Waziri wa serikali ya kaunti anayehusika na maji na mazingira Omar Said alisema mpango huo umefanikishwa na ushirikiano kati ya serikali ya kaunti na wadau wengine. Alitoa hakikisho kwamba serikali ya kaunti imepatia kipaumbele suala la uhifadhi mazingira. We as a county, we urge that there should be more of this partnership, this idea is programs of cleanups, especially on the beach side and the land or the other side of the dry lands basically. Hakimu mkuu wa Malindi Elizabeth Usui alisema ipo haja ya kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Alisema wananchi wana haki ya kuwasilisha maombi kwa mahakama ya kusimamishwa kwa visa haramu vya uharibifu wa mazingira. Alisema idara ya mahakama itaendelea kushirikiana na jamii katika mipango ya kunadhifisha fuo za eneo hilo. Kila mtu ako na haki ya kuwa na mazingira masafi na kuishi na kumanufaika na mazingira masafi. Na ndio sababu kwa katiba yetu, mtu yoyote ambaye anajua ama ameona kwamba mazingira inaharibika ana haki ya kuja kotini kupata mwelekezo wote wa koti wa kuzuilia ile uharibifu, kutumia ile mishale kwa ile protected area hiyo. Naona hizo kesi zimeenda chini na nawashukuru. Naye mwenyekiti wa chama cha Progress Welfare Kate Mwikali aliwahimiza vijana kuwa wabunifu na kuanzisha miradi itakayovutia ufadhili wa serikali. Make sure that msikoje kuambiwa uform group ya kuondoa taka. Mwanzishe groups nyumba 10 wherever you are. Any consumption ya vitu, mwanze kuokota taka manyumba za watu mkicharge.